Dada matembele. Hao mdogo analia, analia kinafiki dada. Mimi mmenifanya mfanya kazi wao. Hao ndugu mimi wananinyanyasa, wananitesa mimi ndugu yangu. Huu ni mwaka wa 4. Sijui hata shilingi 500 inafanya naje dada. Wananitesa, ada wanipati. Nakula kwa taabu, naishi kwa taabu. Sasa dada mimi maisha yamenishinda. Nataka utanichukua dada, mimi nataka unichukue kwa Mungu, mimi nimechoka kuishi hapa duniani. Nataka mimi unichukue kwa Mungu, mimi nataka nife kuanzia sasa hivi. Mimi nimetaka kwa Mungu, kama unaniona mimi nataka unichukue sasa hivi hapa, mimi unichukue, tuondoke. Acha ndugu wa mimi. Ndugu tafikiri nani? Wanalo tafikiri kanda mbili pilato. Mimi nataka utanichukue tu dada. Unichukue dada. Cosa ti ha detto?